Gharama za kubaki pale chini ni kubwa, hazilipiki. Gharama za kurudi nyuma yatakayokuja kupata baadaye ni mabaya. Wewe unaje kujaribu kuweza Marekani, mpaka leo haki za binadamu moja wapo, haki za binadamu, yani haki za binadamu moja wako ni mwanaume ana haki ya kumua mwanaume mwenzake, ni mwanamke ana haki ya kumua mwanamke mwenzake. Haki za kiserikali, haki za nini? Za kiserikali, ambazo sasa wanazisafirisha na ndege wazilete huku kwetu, tuambiwe kwamba watu wa Afrika ili mpate misaada kutoka Marekani mnatakiwa kuzikubali haki za binadamu. Unaposaini kwamba nimekubali haki ya binadamu, mojawapo ya haki ni mwanaume amoe mwanaume, ni mwanamke amoe mwanamke. Mwanaume anaolewaje? Wapi unaoa kwa mwanaume? Wapi mwanaume anaolewaje? Ni upumbavu ambao haujawahi kutokea. Mwanamke anaolewaje? Anaoaje mwanamke mwenzake? Wapi? Ni upumbavu ambao haujawahi kutokea, ila wangependa sisi tuukubali. Lakini anayeuleta ule ni shetani sasa, aliye take over, ambaye amekaa juu ya taifa la Marekani na mataifa ya Ulaya kwamba sisi tupotee. Lakini kiunabii, hebu sema kiunabii, mataifa ya Afrika yamehifadhiwa na Mungu kama yalivyo. Unavyoona hivi kama tumeshindwa shindwa hivi, kama hatujui jui uchumi hivi, kama ni wazembe fulani hivi. Hapana, sio wazembe, tumehifadhiwa. Kama tungekuwa tumefunguliwa tukaingia kwenye ule ustaarabu kama wenzetu haraka, sisi ni wepesi kuharibikiwa. Maana sisi tukishika jambo tumelishika kweli kweli. Afrika imehifadhiwa na Mungu, ndiyo injini ya mwisho, ndiyo risasi ya mwisho, ndiyo moto wa mwisho utakaoimeza dunia na kuleta ukombozi katika Afrika yenyewe na dunia kwa ujumla. So if you're here and you are a man of God, or you are planning to be a man of God, let me tell you something. The coming revival won't be denominational. The coming revival won't be tribal. The coming revival won't be religious. The coming revival will be a national revival, whereby the whole nation will be awakened by the fire from above. And in that regard, everyone will be awake. Nirudie tena. Uamsho unaokuja kwenye bara la Afrika na Tanzania hasa, hautakuwa uamsho wa dhehebu fulani, kwamba hawa wanaitwa walokole ndio wameokoka. No. Uamsho unaokuja hautakuwa Anglican au Lutheran au kabila fulani. Uamsho unaokuja ni taifa zima linaamka. Linaamka. Kama ulivyoona wakati wa corona. Wakati wa corona taifa zima liliamka. Mheshimiwa Rais ambaye hajaokoka akasema watu waombe. Watu wote wakaamka, Waislamu wanaomba, Wakristo wanaomba. Hizi tofauti unazoziona zipo. Zipo kwa sababu utukufu wa Mungu haujatamia nchi. I mean, Waislamu ni ndugu zetu. Ni watoto wa Mungu kama sisi hivyo watoto wa Mungu. Anglican, Lutheran, Katoliki ni watoto wa Mungu. Yesu alipokuja hakuna dhehebu aliloleta. Yametengenezwa na wanadamu ili kumtafuta Mungu. Mpango wa Mungu sio dini. Mpango wa Mungu ni kuwaleta wanae wakae chini ya baba yao moja anaitwa Yehova. Huo ndio mpango wa Mungu. It is not a religion. Hata dini hii sio kwamba dini hiyo ni mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni wana wake, mtoto wake, his children. Na jambo kubwa kuliko yote kwako ni kutimiza kusudi uliloitiwa na Mungu. Ukianguka amka, twende mbele. Ukiteleza simama, twende mbele. Ukipigwa na mawimbi amka, twende mbele. Ukiangua kwenye matope ukachafuka, amka jisafishe, twende mbele. Watu wakikuzomea usiwaangalie, twende mbele. Watu wakikubeza usishughulike nao, kila mtu ana hatima yake aliyopangiwa. Amka, twende mbele. Watu wakikuzomea na kutengenezea fitina, amka, twende mbele. Wana ukoo, wana ndugu, wana siasa wakikudhalau na kukubeza kwamba wewe hufai, amka, twende mbele. Iko nuru, iko mbele ya ajabu. Nuru kuu inakuja. Iko nuru ya ajabu. Hallelujah.
Usiku umeendelea sana. Mchana umekaribia nasi. Sasa tuyavue matendo ya giza, tuzivae silaha zake nuru. Nimwambie mtu yote anayenisikia mahala fulani, iko nuru mbele ya ajabu. Narudia tena, iko nuru ya ajabu. Na hii nuru haitaletwa na mapenzi ya mtu. Ni kwamba Mungu, nilikuambia miaka iliyopita, atashuka kutoka Afrika, atatambaa kama anavyotambaa mtoto, na watu hawatamuona. Let me tell you something, Mungu hafanyi kazi bila kuwajulisha watu wake. I am talking to somebody today. God cannot work without informing his prophets. Na Mungu hana surprise. Hebu sema Mungu hana surprise. Watu wanasema hivi, yani tunamshukuru Mungu ili hata hatujui lingetokea hivi. Imekuwa tu ghafla. Mungu hana ghafla. Kila anachokifanya ni process. Ila paka uwe na jicho la kuiona process. Narudia tena, Mungu anafanya kwa mfano, Agano la Kale Mungu anasema kabisa kupitia Isaya, tazama biki atachukua mimba, atamzaa mwana, jina lake atamwita Emmanuel. Anasema waziwazi kabisa, ila watu hawana jicho la kuona. Anasema alijeruhiwa kwa ajili yetu, alichubuliwa kwa ajili yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Watu hawaelewi. Anasema kama vile mwanakondoo wa Pasaka ambavyo hakuvunjwa mifupa, yeye naye hata amesema yote. Agano la Kale linazungumza yote ambayo tunayaona sasa hivi. Mungu huwa hana surprise. Hafanyi jambo kwa surprise. Isipokuwa unapoona surprise, huna jicho la kuiona prosesi ya kuona vimatukio vidogo vidogo ambavyo Mungu yumo ndani yake. Vinakuwa ni vimatukio vya kijinga kijinga, vya kitoto kitoto, lakini sisi wenye macho tunaona Jehova huyo, Jehova huyo, Jehova huyo, Jehova huyo, Mungu yule, Mungu yule, Mungu yule, Mungu yule. Linapokuja kutokea jambo kubwa, wasio na macho wamesema Mungu ametushangaza, limetokea ghafla. Hakuna ghafla kwa Mungu. Kila analolisema limehaliliwa tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, limeandaliwa kwa ajili ya watu wake. Anayeamini hayo aseme haleluya. Usijione mbaya. Usijione umepotea. Usijione huwezi. Usijione umeharibikiwa, hapana. Mungu ana mpango na wewe. Matukio yote unayoyaona yanakupata. Si matukio ya bahati mbaya. Matukio mazuri na mabaya, they are a trigger. Matukio hayo ni trigger. Yani ni kisababishi cha jambo lile kuu. Kuna jambo kuu. Sasa Mungu anatenda vimatukio vile vya kuchukiwa, vya kubezwa, vya kutukanwa, vya kudhalauliwa, vya kuanguka, vya kulogwa, vya kukosa mtu wa kusaidia, vya kupuuzwa. Hivyo vimatukio vile ni viprocess vya kuelekea kule ambako unatakiwa kuelekea. Sasa ili uone ni process ya Mungu, lazima uwe na jicho. Mtu aseme jicho. Lazima useme jicho, jicho. Sema jicho, jicho. Ndio maana wa Korinto wa kwanza sura ya pili mstari wa tisa anasema hivi, yale mambo ambayo jicho halikuyaona, na yale mambo ambayo sikio halijawahi kuyasikia, na yale mambo ambayo hayajawahi kuingia katika fikra za mwanadamu, yani hujawahi kuyawaza, Mungu amewahifadhia hao wampendao. Lakini sisi tunayajua hayo mambo kwa kupitia Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu huchunguza sana. Mwambie mwenzako, Roho Mtakatifu ni researcher. Huchunguza sana. Roho Mtakatifu huchunguza sana. Hebu sema huchunguza sana. Roho Mtakatifu huchunguza sana. Rudia tena, Roho Mtakatifu huchunguza sana.